Mke wangu wa pili tulipatana naye kwa kiu ya town. Ya kupanda gari. Ya kupanda gari. Kwenda kwa bedroom kuongelesha mke alianza kukua mkali. Na nilimwongelesha kwa upole nikamwambia tu kitu moja. Kwa nini mtoto amechomeka na uwezi mfanyia hata first aid? Ile kitu alinijibu ilinishangaza. Aliniambia tafuta mama yao. Mimi siwezi saidia watoto wenye mama yao wanafanya nini? Ako hai. Saa zingine mimi hujiuliza maswali sana. Hata in case nikufe saa hii. Watoto wataenda wapi? On today's episode of My Story, we bring you a story of a man who is sick and jobless. And apart from that, the second wife he married made him go through hell to a point of leaving him with a small baby. Imagine a sick, jobless dad and a small baby who is supposed to be taken care of. My name is Njeri Masi and come along to listen in. Habari yako? Mzuri sana. Uko salama? Niko salama. Unajihisi vipi? Najihisi vizuri. Yes, nashukuru. Hata si tunafurahi kuja hapa. Yes. Na najua tuko karibu kusikiza story yako, lakini kabla hujasikiza naomba ukiangalia hii kamera ujitambulishe watu wakujue wewe ni nani. Kwa majina mimi naitwa Otieno Steven, mzaliwa wa Migori, lakini sasa niko Nairobi hapa. Nairobi tulikuja kikazi. Nairobi inakupeleka aje na unafanya kazi gani pengine? Hapa Nairobi wakati nilikuja nilikuwa nafanya kazi ya security. Kazi ya security nimekuwa nikifanya mpaka wakati huu. Naomba sasa utupeleke kwa nini tuko hapa? Ni yapi aliyojiri? Ni yapi amekupata? Nilikuja Nairobi kikazi. Lakini kama jambo la kawaida nilikutana na dada mzuri kutoka Nyeri. That is 2007. Tukajuana vizuri, tukaendelea mahusiano. Hiyo harakati bado walikuwa na kila mtu anaishi kivyake. 2009 tukaamua sasa akuje tuishi pamoja. Kwa ndoa? Kwa ndoa. But before akuje nilisema wacha nimpeleke kwetu ajue nyumbani. Nikampeleka kwetu. Kajuana na mama because mimi niko na mama peke yake. Akajuana na mama. Baadaye tukarudi. Sasa nikasema wacha akuje tukae pamoja. Tulipokaa pamoja 2010 kasema wacha niende nione kwao pia ndio tukue sasa tuko official. Mimi pale tukaenda kwao, tukajuana na mama, tukajuana na baba. Nikaongelesha baba, nikaongelesha wazazi wote. Mimi nishapata ngao yangu, naomba munipe sasa officially. Wale wakakubali, naye kukakuwa na furaha and whatever I had nikapeana. So si mimi nikajua niko na mke. Juu pia hii mambo ya huku na huku mimi siyapendi. Nikapewa mke, naye mimi naye nikakaribisha. So sisi tukarudi na ule jamaa wangu na ndugu yangu mmoja. Tukarudi. Mama aliporudi baadaye 2011 mwezi wa 9 akapata tukapata mtoto, kijana mmoja. Tukaendelea, nilikuwa nafuatilia because pia alikuwa dada mrembo, ningeachilia ingekuwa kuwa dada mrembo kabisa. 2013 nikafuatilia mtoto mwingine, tukapata kijana.
2014 tena nikafuatilia nikapata mtoto kijana. Yes, alikuwa dada mrembo sitadanganya. Na hapo pia alikuwa mtu muungwana, alikuwa mvumilivu, hakuwa mtu ako na mambo mingi. Lakini 2015 hapo ndo sasa maneno ilianza kugeuka. Alikuwa sasa anaanza kuwa mtu wa siri, simu yake haina huru. Sasa mimi pia nikaanza kushangaa kwa nini sasa hii tabia imeanza kukuja. Sasa nikajaribu kumuongelesha, nikaita mpaka dialogue. Tukaongea na mama because baba alikuwa baba wa kambo. So ule pia kuwa ni mtu wa kujali sana. So communication ilikuwa sana kwa mama. Mama akakuja, tukafanya dialogue, msichana akasema tabadilika. Lakini kati ya mwezi hakuweza tena kubadilika, karudi ule. Sasa mimi pia nikasema okay, ukiamua hivyo then hao watoto pia ni wadogo kimila ya Kijaluo. Ukianza kufanya hizo vitu nje, watoto watashikwa na maugonjwa zile za tabu. Ilinipea stress sana. Paka ilikuwa inabidi mama sasa kwetu anakuja, analeta madawa, anaosha mtoto. Ndio zile veins zifanye nini? Ziishe. Sasa itabia ilipoendelea, nikamwambia wewe sasa itabidi nikuache na nini? Na ule jamaa wako. Tukaendelea, nikamwachilia. Mimi sasa nikaendelea kukaa na watoto wangu. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni mlima na mabonde. Siwezi danganya ati ilikuwa rahisi. Hapo ndio mimi nasemaga za zingine wale wanadada wenye wanakuwa single mothers, mimi nawainulia mkono. Because si jambo rahisi. Kukaa na watoto peke yako si jambo rahisi. Na nilingangana almost 7 years. Peke yangu. As a single dad. As a single father. Yes, and hiyo harakati pia kuna wakati nilipata accident kwa hii goti yangu. Nikawa kuwa na plaster almost 1 year 8 months. 1 year 8 months. Niliekewa hizi chuma. Nilipopona hiyo kitu kumbe ilienda ika affect mpaka mgongo. Yes, so ilikuwa ni kupambana tu, nikuwa tu hospitali, niko hapa, niko na watoto huku na huku. Sasa zingine ilibidi nifanye nini? Nitafute mfanyikazi. Kuna dada mmoja nilipata, alikuwa muungwana sana, alikuwa Mluya. Alikuja kama mfanyikazi? Kama mfanyikazi wa nyumba. Okay. Yes. Huyo mwanadada alinisaidia sana. Yes, because pia lazima ningeendelea na kazi. Wakati nilipona goti hivi, niliendelea na kazi. Na uzuri na shukuru sana hiyo kampuni walinisaidia sana, ingawa ilienda filisika. Because walinilipa zile area zile mtu ulipwa. Yes. Sasa nilikuwa matibabu, niko tu hapa kwa nyumba, ule mwanadada pia ananisaidia. Nikaendelea almost 2 years and a half. After 2 years and a half, nikapata kazi nyingine tena. Sasa nikaendelea na hii kazi, though pia ile mgongo bado nikisimama sana. Sasa hii ilikuwa ya club sasa. Nikisimama sana inani affect. Ulikuwa bouncer? Nilikuwa bouncer sasa kwa club. Mimi nikaendelea kuchapa kazi kwa mimi sichagui. Mimi ile kazi umenipa mimi nitachapa. Yes. Kaendelea kazi ya club, kaendelea tu kazi ya club. Baadaye nikapata ya private sasa. Inaitwa close protection. Yes. So hapo ndo at least nilikuwa naweza pata nafuu. Because zingine unapata mnaenda tu ni ile mko tu na mdosi kwa gari, pole. ICI kwa zile za mbio sana. So hapo mimi nikaendelea tu na kazi, Huyu mwanadada wakati enzi ya COVID tuliachania enzi ya COVID. Akafanya nini? Huyo mfanyikazi akaenda wapi? Akaenda kwao. Sasa hiyo enzi ya COVID makazi, unaelewa, makazi ilikuwa chini kidogo.
Mimi nikaenda kaa tu na watoto wangu hapa, nikakaa tu na watoto wangu 2020. Kumbuka ule mke wangu wa kwanza tushaachana naye. Huyo tushaachana naye. Kwa miaka mingi. Tushaachana naye. That was almost 7 years. Yeah. From then. Sasa mimi nikaendelea tu na mambo zangu. Haikuwa rahisi ndio, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Tukaendelea, watoto wakakuwa wakubwa. Wakakuwa tu wakubwa mpaka 2023. 2022. Hiyo COVID ilikuwa ndio imeanza kuisha. Si ni kweli? So mke wangu wa pili tulipatana naye kwa kiu ya town. Ile tu ya kupanda gari. Kupanda gari hata nikamlipia mpaka transport. Kasema pia alikuwa mrembo. Nikasema Mungu labda amenijibu. Wacha nifanye nini? Nijuane na mwanadada. Labda sasa huyu ndio atakuwa mama watoto. At now as we speak, I'm 42 down the line. Mimi napenda ukweli. Mimi sipendi mtu akona mambo mingi na uongo. Yes, na sipendi mtu wa fitina. Hivyo ndo vile nimelelewa. Mimi kwa maisha yangu nimepitia mambo mengi. Naweza sema kidogo nikirudi nyuma, mimi kwa maisha yangu sijakuwa na ile maisha ya hata ya raha. Naweza enda nijivinjari mahali kama alama niko na group ya vijana, hapana. Wakati baba aliafa, mimi maisha yetu ilibadilika. Ilikuwa maisha ya tabu. Hata kwa masomo nimesoma na talent. Hakuna school fees nililipa hata moja. Mimi nilisoma na talent ya football. Unaona? So kutoka hapo mambo haikuwa rahisi bado. Sasa lazima nifundishe ndugu yangu, fundishe dada yangu huyu ni drop out wa form 2 wakati ugonjwa ulimpata, ile ya kuanguka kuweza kuendelea na masomo. Huyu msichana mnaona huyu. So ile muaffect kabisa mpaka wakati tunaongea hivi. Mama pale pia ako na pressure. She's at 70 now. Yo ananitegemea. Ndugu yangu huyu tunaongea hajapata kazi vizuri bado. Saa zingine ananihitaji. So naweza sema kwa hii maisha yote mimi nasema ni mpango ya Mwenyezi Mungu, because mimi sijakuwa na furaha. Unaona? Sijakuwa na furaha kabisa. So kwa huyu mwanadada, kirudi pale kwa huyu mwanadada tukaendelea, tukajuana zaidi. Nikaamua tena nimuintroduce kwetu, because alikuwa ashajikubali. Yeye alikuwa na msichana mmoja. Msichana mmoja alikuwa grade 8. Yes. So msichana mmoja nikasema sawa, mimi nitamchukua kama mtoto wangu. Nikachukua msichana nikapeleka kwetu. Mama pia akafurahia. Wakasema ni sawa, kama umeamua yeye yuko sawa. Si tukarudi Nairobi. Kuna vitu nilikuwa naona moja, lakini nilikuwa impatient naye. Nilikuwa najua na zingine najisemea maybe atawacha. Because nimempata akiwa peke yake. Siwezi anza kumlazimisha wachana na ule. Watu kuna zile masimu zilikuwa zinapigwa, na ile advice nilikuwa nampea, ushajitolea ukasema unataka uoleke. Na umenipata, nimekuintroduce mpaka kwangu, ukaona niko na watoto peke yangu. Lakini kama bado unaona uko na masimu ama wale wanaume, mimi sitaingililia, hiyo ni maisha yako. Wewe kitu ufanye, just square your issues na hao watu, alafu utaniambia. Kusema kweli aling'ang'ana, aka drop watu wawili, ikabaki mtu mmoja.
Huyu mtu mmoja ndiye alikuwa anapiga simu mpaka late hours. Nikamweleza, nikamadvise hii kitu itakuja kutuletea lawama kati yako na mimi. Na itafanya hata mimi mwanaume, hata mimi niko na wivu. Lakini ingawa juu nilikupata nao watu, kitu ningeomba, ongelesha huyu mtu akuachie nafasi. Mwambie sasa wewe umeoleka na mtu. Ile ilikuwa bado ni urafiki kati yenu. Mwanadada alifanya hivyo, lakini sasa sikuweza kujua kama alifanya tu ya kunifurahisha ama huko mbele wanaongea. So sikutaka kujua mengi. Baadaye kuna siku tena nikasikia hiyo simu imelia. Nikamwambia sasa fanya hivi. Nipe hiyo simu. Nikamwambia huyo kijana, nikamwambia tunaweza patana tuongee. Mimi naitwa so and so na mimi ndio mume wa huyu msichana. Tafadhali sioni kama ni njia nzuri kumpigia usiku. Ile hali nasikia kikukataza na bado una insist. Kijana akaniambia pole. Anambia amewacha kupiga simu. Sasa si tukaendelea na msichana. Unajua sasa hapo nishamchukua akakuja kwangu. Sasa mimi sipendi zile za ati bado nataka sijui to date sijui 3 years sijui what, hapana. Wewe ni mtu mzima ukishajijua, na mimi pia ni mtu mzima ukishajijua, kuja tujuane sasa zaidi tukiwa pamoja. Nikajaribu juu chini, tukaenda kwao. Nikaenda kwao, tukapata mzazi alikuwa anagonjeka sana, baba yake alikuwa mgonjwa sana, ile hali mahututi mpaka ako chini haizi ongea. So kimile Wajaluo tunasema harakisha so that hata kitu ikifanyika ipate kama ulishamaliza. Because in case baba age, itabidi uende, urudi, upeleke mahari, urudi, then kabla zikwe urudi umzike. Yes. So nikafanya hivyo, nikapeleka mahari. Kwanza tukaenda, nikakutana anko wake shosho na guka alikuwa mzima na anko mwingine. Pale tukaongea, tukakubaliana. Wakanipa mke. Tukarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, msichana akatufuata, akakuja baadaye. Tukaendelea na maisha. Bahati mbaya baba kaaga. Na ikabidi nifanye vile. Mpeleke mahari, nirudi. The same hiyo time tu baba ameaga. Lazima nikapeleka mahari, nikarudi, wakati wa kuzikwa tukaenda. Nilikopa pesa sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa kazini. Nilikopa sana. Lakini yote yalifanyika kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, nikamaliza. Sasa tukaendelea na maisha, lakini tabia zake hazikuwa nzuri. Kumbe pale nyuma ile inaitwaje, ile chenye nilikuwa nafikiria, kumbe ilikuwa ni ukweli. Ikakuja ikafanyika. Wakati hata niko kazi usiku, pigiwa simu, sikia mwanadada na frustrate watoto kwa nyumba, mpaka hata shilingi 10 ya kupea mtoto tu ya kwenda kununua kalamu. Ilikuwa ni shida. Mpaka watoto wananipigia na wauliza, mami, si mami yako hapo? Mami amesema ana 10 bob. Ana 10 bob? Okay. Fanya hivi, enda kwa duka, eleza mwenye duka akupatie shilingi 10, ile duka mali tunachukua vitu. Nitafanya nini? Tutalipa. Mtoto akakimbia. Hiyo ni 1:30 usiku. Mtoto akakimbia hapo nje akachukua kalamu. Kupigia mama yake hata achukui simu. Niliporudi asubuhi,
nikajaribu nianze kuongea naye. Kuongea naye akanirushia mkono, akatoka anaenda kazini. Mimi pia nikamwacha because pia nilikuwa nimechoka. Tukaendelea tu vizuri, endelea vizuri. Mara ya pili mtoto akachomeka kwa jikoni. Eti mama alikataa kuwapikia. Sasa wameingia jikoni wanapika. Bahati mbaya ile maji ilikuwa nyingi, mtoto akachota akaweka hapo juu. Sasa bahati mbaya ile kwenda kupika akagonga na mkono, ikakuja ikamchoma kwa mapaja. Mama alikataa kushughulikia hata mtoto, hata first aid. Ikabidi nitoke kazi mbio. Hao watoto wengine wananiambia wako shuleni saizi. Na mtoto wa pili akapiga simu anambia Ashabi mtoto amechomeka. Dadi, na mama ako wapi? Mama amekataa kufungua mlango. Anasema mtoto aende kwa room yao. Mimi nikachukua pikipiki mbio. Nikakuja mpaka hapa. Pata mtoto ametoa nguo amefunga towel. Mimi nikamchukua mpaka hospitalini. Mtoto akadungwa sindano, akatibiwa, nikalipa, nikarudisha mtoto kwa nyumba. Sasa kuenda kwa bedroom kuongelesha mke alianza kukua mkali. Na nilimuongelesha kwa upole, nikamwambia tu kitu moja. Kwa nini mtoto amechomeka na uwezi mfanyia hata first aid? What if hiyo kitu, lau tifata kama walikuwa wamedungana visu. Nini, si mtoto angekuwa ameaga. Kweli. Ile kitu alinijibu ilinishangaza. Aliniambia tafuta mama yao. Kwani mimi siwezi saidia watoto wenye mama yao wanafanya nini? Ako hai. Kaambia kwani tena mami imefikia hapa? Kwa nini hujawahi nieleza hiki kitu? Mimi nang'ang'ana usiku niwatafutie kila kitu nini. Alafu unaweza kuwa na hiyo guards ya kunijibu hivyo kweli? Mimi nilikasirika sana. Nikanyamaza. Na saa hizo unajua nanifanyia hivyo, na mimi naye hata asubuhi nikitoka natembea mpaka naenda natafutia ule msichana wake basari. Niko na hizo makaratasi hapa zote. Natafutia msichana basari na mtoto wa dada yangu mwingine pia. Ako kwa Rogals. Na watafutia wote basaries. Hapa tu karibu kwa mheshimiwa. Sasa nilikuwa namuuliza, kwa nini mimi nikufanyie vizuri lakini wewe unifanyie vibaya? Kuna mahali nimekukosea? Umeshasikia niko na mwanamke mahali? Hata simu yangu nikikuja mimi nawachaga hapa. Hata ndio hii imevunjwa na watoto. Hata wewe una access simu yangu nikiwa nimelala. Kwa nini wewe ufanye kitu kama hii? Watoto ni malaika, kwa nini ufanyie watoto kitu kama hii? Unaona? Sasa sisi tukaendelea tu, nampa tu time. Nafikiria maybe atakuja kubadilika, lakini angeweza kubadilika. Ndio. So reason ile ilifanya tuachane. Nilikuwa natoka kazi asubuhi, niko na mzigo, ananifungulia mlango, hawezi receive hii mzigo. Nikaona hii madharau imezidi. Hata ile uhusiano ile ya kimapenzi haikuwa. Almost 4 months nilikuwa tu niko tu hivyo. Na nimeoa. Saa zingine nasikia, unaona, saa zingine nilikuwa naenda kazi, natoka hapa saa 10. Natoka saa 10:30 naelekea kazini. Yeye anaingia 6. Lakini sasa unapata saa zingine anaingia 8. Mimi nikimpigia simu hata ile kumjulia hali saa 7, nijue vile ameshinda hata nini, achukue simu zangu. Hii madharau ilizidi. Mpaka kuna wakati ameambia msichana yake eti atandanganyia kwa watoto ili nichukue watoto wangu nirudishe ushago, nibaki nao wawili. Unasikia? Nikaambiwa hiyo kitu. So alikuwa mtu hata mfanyikazi nikitoka kazini siwezi salimia mfanyikazi.
Lakini sasa mimi na miaka yangu hata nikisalimia mfanyikazi mumeshindaje? Ni vibaya. Si mfanyikazi ndio ule mtu anatungojea watoto. Si ni kweli? Sasa nisipomsalimia alafu kitu mbaya kuje ifanyikie hata kwa watoto, tutafanya nini? Mimi nikisalimia tu mfanyikazi ni kelele kwa nyumba, hata silale. Sasa zingine nimetoka kazi asubuhi ni kelele mpaka nachukua mtungi na kaa kwa balcony. Ningoje tu atoke nirudi nilale. Ilifika hapo. Tukakaa, ikafika mahali nimeenda kazi, ikakuwa ni watu walikuwa wengi sana, ikabidi ni extend. Tukafanya kazi na nikampigia simu hakuchukua. Nikampigia simu karibu mara 3 hakuchukua. Watoto walikuwa shaenda shule. Si nikaamua nipige simu ya mfanyikazi. Nikamwambia mfanyikazi, fanya hivi, patia mama simu. Labda amelala, because nampigia, afanye nini achukue. Hebu mpatie simu. Mfanyikazi akampatia mama simu. Kumpa alireceive lakini hakuongea. So mimi ndo nilikuwa tunaongea. Naambia kazi imekuwa mingi, mimi ndo nafunga kazi, lakini kishafunga nitakuja tu immediately. Hakujibu. Alipeana tu simu. So mimi bora nikazisemea ame receive message, it's okay. Sasa si mimi naye nikakuja kwa nyumba nikapata mtoto na mfanyikazi. Nikajua nikawa hali ya kawaida jikoza ameenda kazi na mfanyikazi ni kawaida yake baki na mtoto. Hiyo siku nilikaa kwa nyumba kufika saa 7 nikampigia simu kumjulia hali, hakureceive, nikamtumia message, hakujibu. Sasa mimi nikajua tu ni ile kawaida yake. Kufika 6 because Wednesday ilikuwa ni off yangu. So nilikuwa tu kwa nyumba. Mimi nikatulia tu kwa nyumba, nikatulia kwa nyumba, tukamngoja. Kafika 4 nikasema acha nimpigie pia nimsalimie. Msalimia. Akuchukua. Sasa si mimi kawaida by 6 atakuwa amefika. Nikakaa 6:30 nikampigia tena. Akuchukua. Mimi nikatulia watoto wakatoka shule. Tukatulia tu na watoto, tukatulia. Kufika 7:30 nikampigia tena hakuchukua simu. Si nikasema wacha nipigie nani? Kabla nipigie huyo aunti yake nikatulia kwanza. Ikafika around 8 nikampigia hakuchukua. Nikasema aunti, hebu pigia mama Wayne tu nijue mahali huko. Si akatumia simu yake. Alimwambia usiwahi nipigia. Kwani kuna shida? Nikampigia na simu yangu hakuchukua. Sasa tukajamaza, tukatulia. Hiyo siku hakukuja. Nikatulia tu. Kesho yake asubuhi nikapigia supervisor wangu. Nikamwambia kuna 1-2 but in case imetengenezwa nitafanya nini? Nitaingia kazi. But kama itafanyika sitaingia kazi, utaniruhusu tafadhali. Kwa shaanza kusense. Nikatulia tu, nikampigia simu achukui. Nikasema wacha nipigie aunti yake. Kuna aunti yake upenda kututembelea. Nikapigia aunti yake, ni rafiki sana na huyo aunti yake. Nikapigia aunti yake. Aunti yake akaniambia nimempigia but amesema atanipigia baadaye. Ako kazi. So nikamwambia aunti yake hakulala kwa nyumba. Na ako kazi aje. Hakulala kwa nyumba? Akasema sawa. So nikipigia anko yake, ule anko yake pia wako close, anko yake achukui simu, lakini nikimtumia message anarudishia msichana akaanza kunijibu kwa message. Ananiambia wakati tulikutana na wewe hatukutana, anko yangu hakukuwa. Wacha kupigia anko yangu simu. Nikamwambia hapana, nikamjibu tu kwa message, hapana. Nilikuwa nataka tu nijue mali huko kwa wewe ni mke wangu na mtoto wako hapa ni mdogo. Naona. So hiyo ndio kitu unafaa kunijibu, ulikuwa wapi? Mtoto anakuita? Anakuita yes. So tukakaa siku ya 3 nikapigia tena aunti yake,
huyu hajakuja kwa nyumba, lakini kwa message amenijibu nisiongee na anko yake. Anko yake hakukuwa wakati tulipatana naye. Naye Chaka akasema na kwa nini anafanya kitu kama hiyo? Kaambia hata mimi sielewi, hebu muongeleshe ama muongeleshe muone vile mnaweza kuja naye. Tuone kama kuna mali nimekosa atasema. Siku ya 3 sikuona matunda. Hawakukuja, hakuna kitu ilifanyika. Lakini anko yake nikimpigia simu achukui, nikimtumia message anatumia mwanadada. Sasa mimi nikasema wacha nifanye nini? Niongee na Madhe nyumbani. Nikapigia Madhe nikamweleza chenye imefanyika. Madhe akasema wacha aongee na anko yake. Ama ule anti wake. Anko yake akipigia anko yake simu, anko yake achukui, lakini anti yake akipigiwa anachukua. So anti yake akamwambia wacha tutafute huyu msichana, tumrudishe kwa nyumba tuongee. Mimi nakueleza mpaka wa leo sijawahi muona. Mpaka leo hii. Na alikuachia mtoto? Ameniachia mtoto, saizi ni mwezi wa 3. Hii ni mwezi wa 3. Yes. Na uko vizuri kiafya? Siko vizuri kiafya mimi. Hata imeni affect kabisa, hata unaweza niona. Hata unaweza niona siko vizuri kiafya. Mimi hata sikuli kenye inaweza kula kwa nyumba sasa ni uji. Mimi naishi na uji na maji. Uji na maji peke yake. Yes. Na familia yao wajaifikiria atakuja kuona mtoto mwenye aliacha nyuma? Hakuna mtu yote ameshawahi kuja kuona hata mtoto. Yes. Hakuna. No. Kwa vile ukituelezea hadithi yako umesema kwamba kwa vile miaka yenye uko ukipatana na mwanadada kama mnataka kusettle, mnajuana mkiwa tayari kwa nyumba. Unaona kama hiyo ndio inasababisha hiyo yote, juu pengine ungekuwa ushajua tabia zake kama mna koti nje, haungemfikisha hapa ndani. Ni kweli. Ni kweli. Ni vile pia mimi mwenyewe nilikuwa naona huyu mwanadada shajikubali, anataka kuoleka. Na ni mwanadada mwenye ako na mtoto mkubwa. But sikujua kumbe ningejua heri ningechukua nafasi, ningechukua time kidogo na yeye. To court kama tuko mbali. Yes, almost hata a year. Yes, but mimi nilijua labda naweza sema hapo ndio nilifanya makosa. Na hapo na regret kwa nini nilimuingiza kwa nyumba mapema. Yes, but pia bado si regret kuwa single father. Yes, bado nitarudia, si regret kuwa single father. Because nilikuwa single father before. Na tena ndio hii ya pili imenipata. Hao watoto nitawalinda, sitatupa. Najua saa hizi siko vizuri kiafya, siko vizuri kikazi, lakini kuna Mwenyezi Mungu. Kweli. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu tunaomba atakuja kufungua njia. Na huyu mtoto mdogo pia atakuwa. Yes, atakuwa. Yes. Ukiketi hivi nyumbani, sanya mmeketi hivi, huyo mtoto mdogo akuulizange mama kwa wapi, ama hana hiyo kuelewa? Mtoto mdogo saa hizi yuko 1.8 months. Ni mtoto anasikia lakini hawezi ongea. Yes. Kwa hivyo ukimwangalia unaona kana miss mom? Sioni kama ana miss mom because bado ni mdogo. Mimi niko na yeye tuko tu tunamkeep busy, anacheza, lakini mimi najua maybe kuna kitu ana miss, but ni mtoto mdogo, maybe atakuja kuniuliza hapo mbeleni. Na nitakuwa na jibu ya kumpatia. Lakini kwa sasa naomba Mwenyezi Mungu sana anipe nguvu, anifungulie kazi. Kweli. Ili nikae na watoto. Yes. Kuna mtu atakuwa akitazama hii interview na atasema mke wake wa kwanza alienda, wa pili ameenda. Wewe si wewe kasoro. Naweza sema sisi wote ni binadamu. No one is perfect. True. Hata ule mbaya anatazama, you are not perfect. But hii ni jambo ile ambao inapata mtu. Na hakuna mtu anafurahia jambo kama hili limpate. Ni Mungu tu ambaye anajua kama mimi ndiye kasoro ama mimi si kasoro.
ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na mimi mwenyewe binafsi najijua. Najijua na nitasema mimi si kasoro. Because hizi ni vitu nimeona na macho, hizi ni vitu nimepitia, na nimejaribu kuita hata dialogues, nimejaribu kuita marafiki, wenyewe kuna wale wanaona, kuna wale wamesema wenyewe, baba, hata kama watu wataongea vibaya, lakini sisi tunaona wewe ni msema kweli. Unaona? Yes. Because mimi hakuna siku nimepiga mwanamke. Hakuna siku nimegombanisha wanawake. Hata ukiwaita watasimama na waseme. Sijawahi chukua mkono wangu nikapiga mwanamke. Hiyo ni jambo nilifundishwa na baba akiwa bado mzima. Mwanamke ni mtu wa kuongeleshwa. Mwanamke ni kama mtoto mdogo. Kuna jambo lile anaweza fanya akifikiria amefanya jambo kuu, lakini kumbe amekosea na yeye mwenyewe hajijui. So usipomuongelesha hakuna siku atajua. Yes. So mimi nilikuwa jambo likitokea nilikuwa naongelesha. Natoa watoto naongelesha, lakini huyu mke wangu wa pili alikuwa ule mtu anaweza kutukana hata mbele ya watoto. Watoto wangu hapa, watoto wako wanaweza witness. Mimi hapa ndio mimi hupenda kukaa. Lakini unapata za zingine ananitukana hata mbele ya watoto. Niambia wewe ni nini utaniambia? Wewe hakuna mtoto mwenye mfundisha mpaka high school. Utaniambia nini? Sasa mimi namuuliza, natoa watoto naambia endeni bedroom. Baadaye namuuliza mama, hebu kuja bedroom. Namuuliza, hii mambo yote imetokea wapi? Kukosana kwako na mfanyikazi ama kukosana kwako na watoto, kwa nini unaniingiza? Nafikiri unafaa kunipatia heshima. Vile nimekupa heshima, unafaa kunipea heshima. Hakuna siku nimekutukana ama nimekugombanisha mbele ya msichana wako. Lakini alikuwa mtu hasikiki. Alikuwa mtu anatawala mpaka mimi najitaga simba, lakini nikiingia kwa nyumba mimi nakaga kama paka. Yaani yeye ndio simba. I wish ningependa tu mtu akifanya kitu, kuna mtu anakuja anaona chenye mwanamke vile alikuwa anajifanya kwa nyumba. Hata nikikwambia labda kuna wale wengine hawataamini. But mimi mwenyewe nilikuwa naona mpaka nakaa hivi. Na najiuliza, huyu ni wewe? Huyu ni wewe tulipatana na wewe wa kwanza kwa laini? Huyu ni wewe nilikuwa nakupeleka hata out? Huyu ni wewe nakufanyaga kila kitu? Huyu ni wewe kweli? Kama kuna shida, because hata shida zingine ni peti sana, ni ndogo, hata ufai kuwa unawika hivyo. Unaniita tu kwa bedroom, dadi yenyewe hapa nimeona hainifurahishi. Then mimi nikueleze kwa nini ilifanyika. Si ni kweli? Lakini sasa yeye utapata na include mpaka vituko zingine kwa nyumba, yani ukiona kama siko, unasikia mara amechukua msichana wake wakifunga shule, wanaenda nje, wanakula nje, wanawacha wengine hapo. Unaona? Na watoto wamegrow, wanajua. Unasikia? Wanajua. Alafu ule msichana atakuja ropokwe. Nasikia anasema, hata ndio maana mama yangu atakaki kwenda na nyinyi kuwapeleka out, ananipelekaga peke yangu. Wale watoto wanapika. Daddy. Ani mami anapelekaga nani peke yake out, na sisi tunabaki hapa. Unaona vitu kama hizo? Sasa mimi nikikuja kumuuliza hata bedroom pale, inakuwa ni kelele. Unasikia? Inakuwa ni kelele. Naambia mimi kwa nini sijabagua? Mimi nikinunua hata chakula nanunua kila mtu. Nikipeleka watoto out napeleka kila mtoto out. Hakuna siku nimebagua. Yes. Na hiyo ndo mimi. Okay. Yes. Na wale huyo mzazi wa hao watoto wa kwanza, mke wako wa kwanza, mliachana, uliwahi muona tena ako na any relationship na watoto wake? Hatujawahi onana for the last 7 years. Na hakuna uhusiano yoyote ambaye wako nayo na watoto. She has never communicated and I don't even want. Yes, because hao watoto nilipewa na koti. Yes, niliitisha custody na nikapatiwa. Yes. Kwa hivyo hata wale watu wa hiyo familia, pengine aunties, cousins, shoshos, hawajui hawa watoto ama watoto hawajui? Hawajuani. Wow. Yes, hawajuani kabisa. Hawajaweka hiyo interest
Yes, wakiweka interest fine. Mimi nitakuwa nawaonyesha wakuja waone watoto na warudi. Mimi siwezi wanyima. Lakini at least hata wa make effort. Wa make effort. Hawajawahi make effort. Yes, mpaka wa leo. This is almost now tunaenda almost 8 years. Yes. Hawajawahi tafuta watoto. Hao watoto nimeng'ang'ana nao mimi peke yangu. Hata saa zingine najiuliza maswali mengi sana. In case saa zingine mimi hujiuliza maswali sana. Hata in case nikufe saa hii. Hao watoto wataenda wapi? Unaona? Wanakujua tu wewe. Kama si mama yangu. Hakuna mtu ataweza chukua watoto. Pole sana. Hiyo ndo kitu naogopa sana. Hiyo ndo kitu mimi naomba Mwenyezi Mungu anifungulie njia ya kazi. Hata wakati tunaongea nawe saa hii niko na maumivu mbaya sana kwa mwili yangu. Of which niko sure kama ingekuwa ni mtu mwingine saa hii hata angekuwa ashatibiwa kwa hospitali kubwa. Lakini mimi nang'ang'ana kikazi ndio watoto wangu wasome, watoto wangu wakule, watoto wangu waishi. Mimi natoka kwa background ndogo sana. Unaona? Ule mama shakuwa mzee. Ukisema uchukue watoto umpelekee, ule mama is 70 now. Naona? Ndio maana nafanya mimi nabaki nang'ang'ana juu chini ning'ang'ane nikae na watoto hapo. Saa hii venye tumekusikiza hata venye ulienda kuingia kwa ndoa ya pili ni kwa sababu unathamini ndoa sana na ungependa familia ambayo iko successful. Sasa ukiangalia maisha yako venye ime turn out inakufanya uhisi vipi? Mimi naishi vibaya sana. Naishi vibaya, naishi uchungu. Hata though sita regret niliingia kwa ndoa ya pili, but naweza sema nimejifunza mengi sana kwa hii ndoa ya pili. Nasema heri ningechukua mke ule ambaye tuko naye kukirika. Huyu alikuwa mdogo. Unaona huyo alikuwa mdogo at 33. Maybe bado ni mtu mwenye ako na raha mingi. Hata vile alikuwa kwa mtu bado anapenda starehe, mtu ako na raha mingi. But nilikuwa nampa nafasi abadilike, ajue hii ni ndoa. Unaona? Hii ni ndoa. Mimi nilimuoa nikijua huyu ni mke tunaweza inuana na yeye. Tujijenge. Lakini sasa labda hakuwa hata naridhika na ile kitu kidogo nilikuwa namfanyia. Yes. Labda hakuwa naridhika nayo, labda anataka wale watu wako juu kunishinda labda. Yes. Naweza sema kitu kama hiyo. But mimi kiwango yangu labda ilikuwa ni chini, but hiyo chini ndio nilikuwa nafanya nao kila kitu. But angejua nilikuwa namfundishia mpaka mtoto. Yes, angejua na niko na hao wengine pia next year wako high school. Angefikiria hivyo, angevumilia kidogo. Yes. Na sasa hii ushawahi jaribu kumpigia simu kwa namba yake? Niko na namba yake, lakini chenye mimi nafikiria sasa hizi ni kuangalia kazi, mambo ya kazi na watoto. Yes, because ile amefanya is enough. Ile amefanya hakuna kitu itaniprove hata nikimpigia simu that she will change. Yes. At least angekuwa mtu amevumilia kuja angalia akae na mtoto mdogo, ningejua huyu ni mtu anaweza badilika. Yes. Na akataka kuja kuona mtoto wake, unaweza mruhusu? Kwa saa hii anakuja kuangalia mtoto kama nani.
Hiyo ni swali pia lazima ningemjibu. Because amewacha mtoto akiwa mdogo. Huyu mtoto mwenye anataka attention ya mama yake. Unanipata? Lakini sasa ameniachia mtoto mdogo. Ya pili ameniharibia kazi. Huyo ni mtu kama, huyo ni ule mtu mwenye ni mtu mwenye anakuua. Ni mtu mwenye anakuua. Angevumilia. Angevumilia. Ukisema amekuharibia kazi, ameharibu kivipi? Hii kazi ameharibu because sasa singeweza kuacha mtoto mdogo. Pale kazini pia ile ni kazi ya mtu, si kazi yangu. Ule supervisor pia, mimi sisemi supervisor ameniharibia kazi because yeye pia analinda kazi yake, ako na familia. So mimi nikienda pale nisikie huyu dada yangu mdogo ni mtu pia uweze muacha na mtoto. Ile kitu ikikuja anaanguka. So mimi napigiwa simu pale usiku ameanguka. Inabidi nitoke kazini nikuje. Kwa kazi ya mtu ukifanya hivyo mara 4 5 jamani. Nafutwa. Niliandikiwa tu message you are dismissed. Na nikajikubali. Because akungekuwa na more explanation. Unaona? Yes. Sasa since unaanza kazi mmekuwa mkisurvive aje basic needs, school fees? Imekuwa jambo ngumu. Imekuwa jambo ngumu. Nimeuza vitu zangu. Kwa sasa mimi na survive na kuuza vitu. Kiuza moja tunakula. Kiuza ingine tunakula. Unaona? Nimeuza vitu nyingi hapa. Kuuza vitu nyingi sana. Hizo ndio vitu tuna survive na bado niko na imani. Na najua Mwenyezi Mungu ataguza mtu atanipa kazi. Sawa. Yes. Okay. Pole sana. Najua ni mzigo mzito sana ambao umeachiwa wa kuangalia mtoto mdogo na uko na ugonjwa, hauna kazi na wewe ndio unategemewa na umetoleza pia familia nyumbani hawako sawa ati unaweza wategemea. Kwa hiyo pole sana na tunaomba maombi yako yatasikika na mwenye anatazama, na kama kuna mtu ambaye ako na kazi yenye anaweza kusaidia, anaweza kupata na njia gani, pengine unaweza tupatia nambari yako ya simu, wataweza kupigia kupitia pale. Yes. Namba yangu ya simu ni 0728 217 103. Hiyo ndo namba yangu. Yes, na bado narudia nikisema nainua mkono wangu juu kwa wale single mothers. Na wapa kongole na wafulia kofia. Nasema si jambo ngumu. Si jambo rahisi. Si jambo rahisi sana kwa kuwa single mother. Because ni jambo ile hata mimi mwenyewe nimejionea. Hii ni kama mtu anakuwa. Yes. Okay. Yes. Kazi gani hiyo pengine? Mwenye ako na kazi kama gani? Kama driving, security. Yes, because nimesomea first level 1 close protection. Ule hiyo ndo kazi ambayo naweza omba nipate. Okay. Yes. Sawa. But now pia ile yote ile inatokea nitafanya. Okay. Yes. Sawa. Najua wanakusikiza na wanatazama na watakusaidia. Na hiyo ndo maombi yetu kuwa put out these stories that they will be impactful even to your lifestyle. We just don't sit here and listen to a story for an hour plus and nothing happens to your life, ndio? Mimi ningeomba kwa ruhusa yako, ningependa pia kumpigia yule msichana au mama wa mtoto mdogo pia nisikie side yake kidogo kwa ruhusa yako, if you are comfortable, ndio pia asiwahi patana na hii aseme mliniweka tu, mbona aliniaccuse akasema niliacha mtoto, mbona mkujua alinifanyia nini. Unajua pesi ni wanahabari, lazima tumpatie right of reply. Not to say that we doubt what you're saying, but she also has her side of stories, ndio? So guys, I'm about to call his ex-wife. I don't know whether that's right to call her an ex-wife yet, but I have the number here, so I want to call her for a rate of reply, so that because a story always has two sides and we are here for that.
So I have the number. Let's hope she picks. Anakuitanga aje sana sana? Huyo anataka tena jina. Nimwambie aje yenye atashika haraka. Mwambie tu Bellamy. Bellamy. Yeah. Mama Steve. Huyu achukuangi namba ajui. Kwa na maringo mingi sana. Ama maybe anaweza kuwa anashuku umetafuta ingine kumpigia juu ya mtoto or something. But it's okay. So guys, unfortunately she hasn't picked our call. So I am hoping that she will call back. So in case she does, I'll record the call and you will hear her side of story. Asante sana. Okay. Na all the best. And may you heal and may everything work out for you and your family. Amen. Sawa sawa. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that his number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly reach out to him and assist him in any way that you can. Remember, he's sick and he doesn't have a job and his family needs daily basic needs. Until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it to go.